anataka utani huyo. Kamata, kamata, una utani wewe? Nipo na mama la mama, mama Kimbo, ofisi yake ni kali bwana. Kama unahitaji msosi, sogea hapa katika jengo la Sakos. Hii hapa ni Manundu bwana, Manundu sokoni. Mama, habari yako? Nzuri. Za siku? Salama. Nimekumisi mamangu? Vibaya sana, hata mimi pia nimekumisi. Lakini siku hilo uliniambia ujui kusoma, lakini raundi hii mpaka leo utakuwa unajua kusoma. Ah, najua. Hata mimi mkwa pia nsiende. Nashangaa. Taje sifa moja ya mbwa. Mbwa? Kung'ata watu. Kung'ata watu, nashukuru. Haya, ehe. Chukua ikaratasi mamangu nisomee. Mama na mama huyo kwenye ubora. Ikali, mi hapa siwezi kusoma. Kujua kusoma? Maneno yako bwana mazito. Kwa hiyo yananishinda kuyatamka. Hapo juu tu. Mimi huku mbele siwezi ni? Ndio mwisho. Bali ndio hiyo. Bwana mama hataki kusoma bwana. Yeye anadai kwamba juu kusoma. Ananiangusha. Mama hebu onesha bwana kwamba unajua kusoma. Onesha Tanzania. Habari ndio hii. Kweli waweza kusoma maandishi kama haya? Tusomea. Ngoja tusomewe sasa. Mimi ni mbwa. Haya sasa. Umemuona? Haya, nashukuru. Anataka utani. Huyo, kamata. Kamata. Una utani wewe?